Mimi sina haja. Na mimi si mtoto mdogo ya kwenda kuorganize watu kwa Rusia Ruto mawe. Kwa sababu gani? Kwa Ruto ni kitu kidogo sana kwangu. Yeye anaweza kutembea kila mahali. Vila na vitangatanga kila mahali anapiga na kuweka hapa na pale. Haki yake ya kibinadamu apige kifua yake akohoe. Nani ambaye anaweza kuudhisha watu wengine kama unaogaje mambo hiyo migori manake kama wewe mwenyewe unasema nani ambaye wale wengine inakasirisha watu vijana wengine wanaweza kukasirika na wanze kufanya mambo zingine hiyo sio atelera ya watuma hapana hapana inategemea yale vile umeongea manake kama wewe utaona nani ambaye wengine wanaona ni kama matusi wanaweza kukasirika. Lakini mimi sioni kama kuna shida. Mimi naona kama tumetoka katika kiwango kingine, tunaelekea katika kiwango kingine. Na demokrasia inazidi kunawiri katika taifa letu.